الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا فالعاصفات أسفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملكيات ذكرا أذرا أو نذرا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم انطمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال نتفت وإذا الرسل أقتت لأي يوم عجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل ليومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نبذهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين صدق الله العظيم. جزاكم الله خير. درس اليوم ان شاء الله الدرس اللي جاء درس عن الشيخ زيد بشير يكون بمجلس خيري. الدرس موضوع ياكي محباري انا مدعني كيش اسيسلو لي وبنيانا في المسواري زالي جاء الشيخ ان شاء الله مزيار. جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا حمدا والشكر لله شكرا شكرا وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنفعنا يوم الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول جل وعلا شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بارك الله لي ولكم بالقرآن الكريم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. تمحمدي الله سبحانه وتعالى تمتكي رحمنا أمان رسول الله صلى الله عليه وسلم تنشكر الله وكتب وحاي تنشكر الله وكتنيالية كون الإسلام تنشكر الله كو ليل هي يوم الجمعة تمرزق صنع سورة الكهف تمصلي صلاة الجمعة تمون الله تتقبليه. فبسم الله نبدأ ودين الله تنأنسى وفي الجنة نلتقي نما كتنويت كيشني الجنة سيجوي نيانزي وابي نماليزي وابي درس ياتي ليو كدوب يتقون قصص. القصة الأولى قصة شيخ تقوانزا توكو مصر مصري شيخ أليليزا أسيما يوانبيو قصة فتاتو. كنا مصاحب وويلي وما كنا مسجد وما كنا مستشفى كنت بلي صاحب ياو صحياكي كدوغو إني أنزق وانزوري وكان بيانا كنيني هتوتو كيندي كنا كما بستاني بالي كنينيني هوسبيتالي وسيما تمكانا مقوجو بيتو توزنغمزا مارا katika mlango wa hospitali
kukatoka bana barabara ana wheelchair au stroller wheelchair amembeba yaonekana mamake akitoka naye akamsimamisha nje ya hospitali yaonekana aidha hajamaliza baadhi ya awraq au hajalipa ikabidi arudi tena wapi ndani hospitali amwate yule mama kwenye wheelchair tupo jamani hawa sema tumuona hayuko mbali ni kama hapa na sheikh pale alipo yani pengine 20 mita aqal yule mama tumuona mara asema tumuona yule mama aanza kurukwa na pumzi pumzi zina taabu hawezi tena asema tukamkimbilia tukimwangalia hizi si sura tena za uhai pengine yuko katika sakaratul maut asema tukao tumwambia ya umma kuli la ilaha illa Allah yule mama asema la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah yule mama asema muhammadur rasulullah asema tuangalie wajh tuone nuru anakufa yule mama asema tukakaa pale mara ile kijana au yule bwana ambaye huyo mamake akarudi akirudi tukamwambia bwana inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mama ameshafariki lakini sisi tumemwona tumemlaqin amepiga shahada la ilaha illa Allah asema vipi sisi si waislamu asema sisi ni wa Kristo wamwambia mamako antamka shahada husnul khatima sijui nifahamu ndugu yangu inatakikana katika dua ambazo wewe na mimi twaomba ile unamwomba ya Allah niruzuku husnul khatima kwa sababu husnul khatima ni Allah ndio anayemruzuku mja mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa Qur'an Allah asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Qur'an mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa siyam au sivyo mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa qiyam siyam mchana mtume asema man sama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi hakuna adui mkubwa wa muislamu yoyote isipokuwa ni madhambi yake mwenyewe adui mkubwa wa muislamu ni madhambi yake sasa katika asbab za kujalia yule muislamu aghufirie madhambi yake ni yeye ya kufunga sasa mtume asema man sama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi anayefunga ile siyamu wa mchana au usiku barakallahu fikum unapofunga kwa imani kwa Allah ndio aliyeniamrisha wa ihtisaba kwa kutarajia matarajio kuwa mimi Allah atanilipa kwa hili nilofanya ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi ataghufiriwa madhambi yaliyopita halafu katika hadithi nyingine mtume asema man qama ramadhana imanan wa ihtisaba atakaisimama hapa ni swala za usiku wainuka kusali isha na usali wasali tarawih na usali au sivyo sasa wewe umeingia katika hizi hadithi mbili man sama ramadhan ni mchana wa man qama ramadhan ni usiku halafu kunakuja na qira'atul qur'an
الحبيب القرآن نقول ويسنيكو إي قولي أموت يسوهون زلطاك كتاب نيازين المسكين القرآن يسبقك إلى القبر والجواري أول ما يسحب منك عند موتك سيوني فهموا القرآن يسبقك إلى القبر القرآن إنك تنبولي كبوريني كبصديري يا الله بشكي أنفقوا وتوكا سعودية بدأ إجازة راها إليوني أنفق كاربيشوا وانت ماني باباكو يوكو أمي باباكي كوحاي مماكي كوحاي مكيبي ونابي أو سيبيو نمنا قولوك هوادي الحبيب إنفقوا ورودي حسني إيبو معكونا tutondogo shekhe kwa acha soyana na wewe mkaa huko akiwa ni mwezi ni wiki zako sita warudi wasikia kitu ndani ambapo ihtimali kwa mwezi wa Mwenyezi Mungu iko baada ya mwaka miaka miwili utamwona lakini wasikia husni na siku hizi kuna hizo WhatsApp sorry WhatsApp wamuona wewe kwenye screen لكن تقول بي القرآن قرآن يسبقك إلى القبر إنك تنبولي من كبريني والجوال أما هي موبايل أول ما يسحب منك عند موتك كي تجاباته كيف موبايل يكي قابي كي يباسوال يكي قابي ما يتجوي يقول دو يقول دو يقول دو موبايل يبي تو يباسوال أراك فوليه يا ربي Ukuwa utakiata mtu wa gezi nesiri sinuzo kundari, pekine kumajina utakiata watu wa yaliwe. Kumajina pia, pia majina hili msishike, wenye wa semu msishike nita. Nita, hey, nisa mmalaika. La yahzan kari ul-Qur'an. Kari ul-Qur'an. Hauzuniki. Anaposoma kauli ya Mwenyezi Mungu inasema la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun Sheikh mtu anasoma Qur'ani suratul hashr anasikia Mwenyezi Mungu asema la yastawi ashabun nari wa ashabul janna hawa ni sawa watu wa motoni na watu wa peponi ashabul jannati humu nifaizumu watu wa peponi ndio wenye kufuzu anaangalia hata kumtajia pepo ni imo halafu anakumbuka Rasulullah wana likimsalia Rasulullah anasema inna fi jannati baban yukalu lahu rayyan katika janna kuna milango minane milango ya moto saba goli si goli ya habibu kabla nane na yofunga saba nani anamshinda majiwe sisi kwa kuwa zaidi ya World Cup habibu usigurike wewe kuna watu sasa aifikiria World Cup na World Cup unaletea Ramadhani utakaa 90 minutes au utakaa 90 minutes na Qur'an kana nafsi yako Qur'an itatangulia kaburini kukusubiri World Cup itakuwata mtu shekhe wa Islamu aunga timu wote makafiri la habibu wote makafiri timu zote mbili zinazoteza makafiri refari ni kafiri wateza uchi mapaja mwanamume shekhe ni uchi si uchi na jamaa msifu manawe amwambia baba leo shehe baba njoo ile kipaje yule eh anambia kuna kisa nakieleza hapa mimi au pengine katika darasa family wakaa katika nyumba mama yotaisha asha sitting room baba na manawe waangalia boli kimya
hasikizi ile kelele za baba, maanake wakifungwa ule baba ufanywa wazimu, akapiga, maanake you cannot be normal pia kelele. Akamwita ule mtoto wake, mbona baba nyamaza? Mwambia baba tuadibe. Kwa nini? Ijua lugha inayotumika nyumbani, atamwambia ni baba yoswadi. Lugha inayotumia nyumbani ndude, haiwezekani bwana. Una sifendeshe Sheikh Ali hiyo. Umewakuza wewe na lugha. Sasa mwambia, ambia baba tu atuje. Baba ni mada aweze atakusema, hata simaje na tuje wewe. Asema Allah. Kwanza tukwambia la yahzan qari al-Qur'an. Haiwezekani. Asema la yastawi ashabu an-nari wa ashabu al-janna. Hawa ni sawa. Watu wa motoni shekhe ambao waadhibiwa wa ashabu aljanna na watu wa peponi walioko kwenye neema, ashabu aljannati hum alfaizun, watu wa peponi ndio wenye kufuzu. Ashabu aljannati hum alfaizun, Allahumma ij'alna minhum. Sasa ndio mtume anasemaje, inna fil jannati baban yuqalu lahu rayyan. Katika janna, katika ile milango minane, kuna babu sala, kuna babu zaka na sadaqat. Mmoja wapo ni babu Rayyan. Siku hiyo kuna nabii wa kuna yukai. Aina as-saimun. Wa wapo waliokuwa kifunga. Allahumma ij'alna minhum ya rabb. Sheikh bibi, nataka utakhayyal tu. Siku hiyo. Bibi, ifikirie tu siku hiyo ule uzito wake. Halafu kuna tangazwa, aina as-saimun, wa watu waliokuwa kifunga mwezi wa Ramadhani, wakifunga sita, wakifunga Jumatatu na Alhamisi, wakifunga ayyamul bid, wakifunga at-tasi' wal 'ashir ya Muharram. Hizi ni chache katika siyam za sunna. Mtu ambaye akifunga at-tasi' min Dhulhijja يوم عرفة ليس كتك صومو سنة يوم سمليس رمضان سيما يا رب يا رب نجالية مين انت ان يكفوك بعد رمضان أمنية هنا كيف تنكت بعد أمنية كل من أدم ana matamanio fulani, natamani kitu fulani. Mimi natamani kuoa, au sivyo? Ukishaoa mimi natamani mtoto, halafu mtoto nataka nimsomeshe, kiwa binti nataka muozeshe. Hizi ni umnia. Wewe sasa Ramadhani baada ya wiki mbili una umnia gani? Nini matamanio yako? Tamanio langu ya Rab, nakuomba unipe uhai ya Rab, nijalie mimi niwe miongoni mwa ambao watafunga, au sivyo? Halafu ya Rab, nijalie nipe siha mimi ya Rab niweze kufunga. Halafu ya Rab, umesema wewe katika Qur'ani, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Ya Rab, mimi dhaifu, nijalie mimi angaa niweze kuhitimisha kitabu chako cha Allah, kitabu chako wewe al-Qur'an, aga mara moja nikhitimishe juzu 30. Sheikh, huwezi kum ya Rabbi, Muislamu hawezi kuhitimisha katika mwezi wa Ramadhan. Fala yalumanna illa nafsa, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Sheikh, huwezi kuhitimisha Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan. Sisi tunazungumza 24 times 30 hours zimultiply, shekhe, sija kuambia minutes, utapotea habibu, utaja minutes. Tukulie wewe ni mvivu kama mimi, hujui sana kuisoma Qur'ani. Wahitaji at least 1 hour kumaliza Qur'ani, wale ambao kina sisi tusoma kitaratibu. 1 hour, katika 24 hours, wewe watoa 1 hour ambao tena waigawanya. Sini 60 minutes. Mimi nitaigawanya mara 5 kwa kila swala. 15 minutes katika kila swala nitasoma. Utamaliza juzu.
mwezi mzima shekhe ile kwa tangazo kwa kesho ni Eid wewe sema alhamdulillah ya Allah nakushukuru wewe peke yako nimemaliza kusoma sasa mwambie na Allah nakuomba na baada ya Ramadhani nitakuwa kikisoma kitabu chako raha si raha shekhe mtu shekhe hauzuniki anasoma Qur'an anaposoma janna anajua inshaallah ya rab kwa uwezo wake Allah ya rab nasikia kauli ya mtume inayosema lan yadkhula ahadan aljannata bi'amali hatoingia yoyote yule peponi kwa amali zake akaulizwa mtume wala anta ya rasul Allah wala wewe akasema wala mimi illa an yataghammadani rabbi bi rahma ghimd mwajua wa yamani mfarini yale yetuwa jene majambia ya majambia wao na waumani na jandugi zetu kutoka maskati hala jazaka bakhiri sasa ile yenye kufinika upanga yetuwa ghimd kiarabu sasa wewe mwambia ya rabbi illa an yataghammadani mtume sema ila mwenyezi mungu anifinike na rahma zake ndio nitaingia peponi sallallahu alaihi wasallam Allahu sallallahu alaihi wasallam leo namwambia ya rab na kuwa malaika peke yako anta al-khaliq misl ma khalaqtani khalaqta al-janna kama ulivyoniumba mimi unaiumba pia pepo nani atakayemrisha ingia peponi Allah unamsujudia Allah Allahumma inni as'aluka al-janna mtume asema Allahu sallallahu alaihi wasallam anayemuomba Allah janna mara tatu Allahumma inni as'aluka aljanna kwa yaqin matarajio ushamwambia Allahumma inni as'aluka aljanna Allahumma inni as'aluka Allahumma inni as'aluka aljanna qalat aljanna janna inasema Allahumma adkhilhu aljanna janna tena kuongea wewe ya Allah muingize peponi na unapomwomba Allah kwa yakin khushu' akuepushe na moto mara tatu akukinge na moto akudinde na moto akuepushe na moto qalat an-nar nar nao inajibu naambia ya rab allahumma mepushe huyu mlinde mkinge na moto iko dini sahadi zaidi ya dini yetu chefu kwa hiyo yote anaifikwa na zito lolote katika ugonjwa mkubwa uliowasibu waislamu walioko katika manatiki hizi ambazo sisi twaishi ukenda kwenye furaha watu wazungumza rusumu ukenda kwenye adhabu watu wazungumza rusumu unampakia mtu unampa lifti leo na dhiki zako kukumbusha rusumu. Yaani hakuna dini sasa kuna lolote isipokuwa Sheikh tukumbushane jambo moja kwa Mwenyezi Mungu asema qul lam yusibana illa ma kataba Allah lana. Hakuna litakalo tusibu. Sheikh utafikwa na lipi wewe? Ambalo Allah hakulikadiria. Mimi na wewe. Sheikh waitwaje? Waitwaje Sheikh? Abdul Manan. Mashaallah. Waitwaje? Sheikh, mashaallah. Ukimuuliza mtu akwambia jina langu naitwa Hussein. Au sivyo? Sheikh, wewe jina lako wewe mpewa. Yuko mtu anitabulia jina? Au sivyo? Mimi nitakunua gari, nitakwenda taliangalia gari nalitaka, nini nitanunua utasema nini? Jina mpewa al-Habibu. Mimi ni Said, napewa. Wewe umejichagulia kwa mwanamume shekhe. Wewe umejichagulia kwa Muislamu, useme alhamdulillah shekhe. Au sivyo? Na Allah tumuomba ya Allah. Umetujalia kwa Uislamu. Umejalia tumepewa jina la Kiislamu. Tukuomba utuzuku jema. Hivyo unapofikwa na lolote alhabibu
Kumbuka aya Mwenyezi Mungu ya sura Tauba aya 51 Mwenyezi Mungu asema qul lan yusibana illa ma kataba Allah lana huwa maulana wa ala Allah falyatawakkal almu'minun. Hii aya anabiyo tumesema halitusibu illa alilotuandikia Mwenyezi Mungu, yeye ndiye mmoja wetu mlinzi na waumini wa Islamu wamtegemee Mwenyezi Mungu tu. Katika ibada tukufu za mwezi wa Ramadhani umefunga ndugu yangu, umesoma Qur'an, الصلوات الخمس في جماعة صلاتان هيزي طبعا دي وقت موت لكن رمضاني انكو سبابه وهيزي ايكو حشوع ايكو تقبل روحانية تلك نمى يا الله. بارك الله فيك شيخ سالم. حقيقيش مريانو صلاتانو bal kama yawezekana adhan ikupatie ukiwa masjid, tuseme inshallah. Katika mwezi wa Ramadhan yule muadhin anaposema Allahu akbar Allahu akbar, na yeye sema Allahu akbar Allahu akbar, kwa sababu sasa katika hii miezi ya kawaida tu ndio shekhe kwaweza atakuadhiniwa ukajikuta pengine redio tukasiwa ngoja tu ili amalize kuwa hadir na muadhin, tuseme insha Allah Allahu akbar Allahu akbar. Tumesema idha sami'tum nidaa, unaposikia nidaa hapa ni adhan, faqulu kama yaqulu almuadhin, semeni kama anavyosema muadhin, hayya ala salat, unasema la hawla wala quwwata illa billah, hayya ala al-falah, unasema la hawla wala quwwata illa billah, Allahu akbar Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Ikishamalizika adhan, jambo moja ambalo wengi wetu hatulijui, kwanza kabisa unamswalia rasul, unafanyaje? Unamswalia Rasulullah, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، أما نيجي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، ونصلي هلفنا سيما اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته. مصلي رسول الله، مصلي رسول الله فوينجي هو عليك تكمل في رمضان. كني كتاب شاف شيخ ملائكة من ذيك هو أن مصلي رسول الله فوينجي. أم فونك، أم سما قرآني، أم مصلي رسول الله. ليت ذكر الله الحبيب يطول شمالين وكلمات وتوي يزبون زما كم سيما. Katika siyam siku ya pili mathala mtu akupigia simu, Sheikh jana uliona boli? Niona ile Neymar huyo anza kuumia, huyu anteza vile yeye kwa kuumia anteza vipi? Mwambie Sheikh, sisi sasa tuko katika ibada na Allah, usimtajie huyo, mtaje Rasulullah, leta dhikrullah. Kila ukisoma ile Qur'ani jua kitu kimoja, mathalan hapa kuna glasi, kuna nini? Glasi ina maji. Mara mtoto kwa bahati nzuri au mbaya ataka kutia wino, wajua zamani wino ulikuwa kivutwa, ile kalamu ikauka ndani, waweza tena kuinywa ile maji yashafanyaje? Yesha kisha Qur'ani
haimiliki na kitu chochote ila kinakibariki. Qur'an ma khalaqa al-Qur'an haja illa baraka. Qur'an haina upeke. Ukijiona unasoma Qur'an jua huko tokia hapo, jua mimi niko na maneno ya Allah. Una dhiki, una masikitiko, soma Qur'an al-Habib. Qur'an ni shifa. Wenyewe wasema medical treatment starts with psychological treatment. Siku zote mtu mgonjwa anapokwenda kwa daktari, ile daktari kwanza huanza kumtibu kifikra zake. Utasikia daktari yule mimi kimona tunasikia raha. Mimi nikienda kwa daktari fulani bwana nasikia raha. Yule daktari asikia raha kwa sababu hujua atakomboa pesa. Leo kenda tu pale ashakuona kwa mke vizuri. Bana kubwa wewe toka Saudia nipe ndio mimi toka wewe jionea jua te hapa hawana ngapi usukuru. Piga vizuri ukitoka pale usikia mgongo wa kuuma. Mimi nafanya kazi ngozi mzima ule usitukua kwa dakika mbili. Qur'an al-Habib humpumbaza mtu. Shifa. Kweli wewe ni mgonjwa haijakatazwa kutokwenda kwa daktari. Lakini tabadha kama una uwezo. Mwenye kesa, sijui mwenye ugonjwa gani, Mwenyezi Mungu awape shifa. Mkafirishie, mwambie maadishi ndugu yangu. Yule ya dawa zote hizi. Soma Qur'an kwa wingi. Soma Qur'an kwa wingi. Al-Hasan al-Basri رحمه الله سيما تفقد الحلاوة في ثلاثة أشياء وتكراها يا نفسي فراها تمازو بس التفوتك كما هو هاي متاتو في الصلاة والقرآن والذكر فإن وجدت ذلك فامضي وأبشر وإلا فاعلم أن بابك مغلق. إتفتيني إلي فراها تمازو كما هو متاتو katika swala mtume alikuwa akimwambia Bilal nini? Arehna biha, au sivyo? Tufurahishe, tustareheshe, tuanishishe ya Bilal. Tafakadu alhalawati fi thalathati ashiya. Na bebe jiekee hii aim, lengo langu mimi nataka kuijaribu hii inshallah ya rabbi katika mwezi wa Ramadhani ninaposali nitakuwa na kuchua niweze kupata ile pumbazo. Jambo la pili katika Qur'an, katika Qur'an, katika kuisoma Qur'an. Jambo la tatu katika dhikrullah, kumdhukuru Allah. Mara nyingi ndugu zetu walioko Afrika Mashariki, wapi, baada ya Ramadhani hukafirika kule kwa wingi, huwa kuna harusi. Usiwe habibi. Aibu. Ikiwa wamjua mtu yoyote, sahibi yako auzesha mtoto wake wa kiume wa kike, mwambie bwana mimi nataka kukaa na mtoto wako wa kiume. Mimi kidogo na nasiha. Mara nyingi wazazi 99.9 umbakia nini hapo 0.0 nini? Hawakai na mtoto wao ima wa kiume wa kike, wakampa nasiha za dini, nasiha za Lailatul Ula. Ule nasiha wa usiku wa kwanza, huyu binti kuonana na mume au mume kuonana na mke. Hakuna mzazi. Atavago gani? Veli mcheleta. Mnapeleka mpaka henna. Hivi tu. Materialistic. Yuaingia katika usiku wa kwanza. Semeni bismillah. Anaanza baba au mama na kuomba niazime masikio. Utasema jamaa toka riadha atakufundisha shehe. Ah, nakwambia ikiwa ile chance kupita iko bado round 2 ama kuna.
hakuna baki usikia. Idarsa hii yetu sio hii. Ah, yule yule wa kwanza ambaye inampita. Aiza anza upita. Kwanza wewe wamwozesha ile binti au binti yaolewa, unamwambia soma dua ifasayo. Unamwambia nani? Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi. Ewe Allah, mafundisho ya mtoto kiume na kike. Ewe Allah, Allahumma malaki Allah, na kuomba khairi zake na khairi ya maumbile uliyomuumbia. Kila mtu ana maumbile yake, kila mtu ana tabia yake, au sivyo? Wacha bali tutaka ndogo ndogo bwana. Hatutaki hizi. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi. Ya Allah, na kuomba khairi zake na khairi ya maumbile uliyomuumbia nayo. Hapata hawajakutana, dua inapita ama ikupita. Wewe ambaye mbali kumwambia barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma ala khair, sio congratulation nini nini bana wewe, brainwashing mpaka hata katika dua za mtume. Congratulations za nini sasa? Acha tukwa kadi. Congratulations on your wedding. Leo nipewa kadi hiyo siku yao. Mwambia siku zangu kwa kadi hakuna kadi. Nawapelekea watu dawa. Congratulations. Pengine hata hajui kusema, maanake spelling ya congratulations ali atafuta katika YouTube ama Google sikini. Hii ya mkama ifanya. Lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma ala khair qul inshallah. Unamwombea baraka tu. Nani anatoa baraka? Tabaraka alladhi biyadihi almulk. Nani mwenye baraka? Qul Allah. Unamwambia baraka Allahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma ala khair. Nini wazazi, unamfundisha yule mtoto kiume ama yule kike au sahibi yako unakaa naye, unamwambia mnapoingia katika, mnapotoka wewe kwanza, bwana harusi lazima, sio lazima safa, lakini kawaida tavaa nguo mpya, kubaliane au sivyo? Hajui dua ya kuvaa nguo, mwambie sema bismillah au sivyo? Bwana saile bismillah, unamwambia kutoka mwanzo atakapooga, unamwambia angalia kabla hujaingia chooni sema Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal-khaba'ith. Dua ya kuingia chooni, ukiingia ingia na mguu wa kushoto chooni. Hii ndio maana ukioga, oga vizuri, oga ghuslul janaba, tawadha sawa sawa. Akitoka akivaa ile nguo tu unamwambia sema bismillah, anafishwa nguo nzuri bwana. Mshukuru tu Allah kwa kwa uwezo wake amenijalia nimevaa nguo mpya. Ama hukuvaa nguo mpya habibi? Anatoka anakwenda masjid. Kawaida sisi watu wa Afrika Mashariki tunafanya akdi nikah wapi? Masjid. Unakwenda naye, akifika tu ile masjid unamwambia tanguliza nguo ya kiume, nguo ya kulia, mimi nasema nguo ya kiume, anaingia. Bismillah katika nyumba ya nani? Ya Allah. Allahumma iftah li abwaab rahmatik. Nifungulie rehema zako. Anaingia yule bwana harusi. Anaoseshwa. Mnaoseshwa akitoka mnamwambia mkifika nyumbani wewe na ahli yako tawadheni swalini rak'a. Kuwa imam. Rahasi raha shekhi. Shekhi wa swali na mke wako al-lailatul ula. Hato isahau. Kesho ukija mkipata watoto, yule mama atakumbuka. Munaswali rak'atain al-habib. Tuna watoto hapa. Game ikianza unasema bismillah, Allahumma janibna shaitan wa janibi shaitan ma razaqtana. Bismillah, inapokuwa sasa mume atakapomingililia mkewe, unasema bismillah, Allahumma ewe Allah,
جنبنا الشيطان تويبوش يا شيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا مش ماليزا من غير نوت. Here comes the most important item. Sasa kuna kuja jambo ambalo ni muhimu kushinda yote. Ala wa hiya salatu al-fajr. Wengi wenye kuoa katika watoto wetu sheku salatu al-fajr hii au swala. Hata wazee hawasikujikikapo. Hiyo ikiwa bahati ule baba kwenda kuswali. Na jana bali kutukesha kule baba nini? Hata madhini, tafuta udhuru tu. Aogopa tena wajua kuna ile kumwacha mtu kabla hajakuuliza. Mgonga na wana sikuweza kwenda kwa wajua atakuuliza mbona tukuona. Sasa fadhali mimi mwambie kibele. Bana jana katika ile mambo harusi tasubiriwa kishuka bana ndio chatoka. Ulikuwa unayo nia wewe ulikuwa uchoka kwa kutamka kwa usafi. Upo na habibi. Salie Rasulullah. Haya ni katika mambo machache. Siku zote jua Shaitani ni mtu wa kwanza ambaye atakushughulisha usisome Qur'an. Na tumeambiwa kuwa katika mwezi wa Ramadhani na Shaitani hufungwa au sivyo? Unapojiona wafanya maasi yoyote katika mwezi wa Ramadhani usikae ukawa tafuta udhuru, jua ni nafsi yako kwa sababu imezoea sasa ya kuamrisha wama ubari'u nafsi inna nafsa la amaratun bisu. Sasa ilikuwa nafsi yako ndio ambayo inakuguide katika kutenda madhambi. Tia nia kwa kumwomba Allah sote pamoja atufikishe Ramadhani. Tumwomba Allah atukufirie madhambi yetu sisi, wazazi wetu, wake zetu, watoto wetu. Tumumba Allah atujalie tuweze kufunga mwezi mzima. Atujalie kama tutakavyofanya ibada mchana tuweze kufanya ibada usiku. Ndugu zangu, tumesema mwanzo Qur'an ile lengo kwa yule ambaye ana udhaifu mvivu, mfano wangu mimi, basi atie nia ahitimishe mara moja. Huko kimomba Allah kwa ikimalizika Ramadhani ataendelea kuisoma. Sio kwa imalizika Ramadhani ndio Qur'ani ikuisha. Leta dhikrullah kwa wingi. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar, subhanallah walhamdihi, subhanallah al-azim. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هي لا إله إلا الله ونتككانا وسيكو أنقالك مرمية كاتو ليت. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. إليت مرمية تاتو من التانو إبليس تقول يتقول ياه قال ويكي وكسفكيس مرمية تقوانيني. إليت مرمية سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ليتي ليتي استغفار. نتوما ليكوا كاتكا جلسة موية توكي ليتي استغفار سبحان كنا قولي مرمية نبيبي ليتي استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه. ليتي مرمود أنسى usomezeshe ulimi. Lete kwa wingi. Sadaqa afdalu sadaqa, sadaqa iliyo bora ni katika mwezi wa Ramadhani. Mmoja katika waja wema asema mara aitu habba, habba nini? Tembe. Mara aitu habba tazinu jibal al-ard mithlu habbatu sadaqa. Sikuona tembe ndogo ambayo ina uzani wa majabali ardhi kama tembe ndogo ya kutoa ya sadaka. Tia nia, sema inshallah. Toa shekhe, sadaka toa kwa usiri, toa kwa udhahiri. Kwa udhahiri wa sakumona maskini, watu wampa, wewe toa, unaonekana mkonekana. Lakini nia yako sio kufanya ria. Na kuna ambao pengine wako makwetu unapelekea mamako, babako, unaambia mama hizi pia mpelekee fulani na fulani, lakini usiwaambie kwanza toka kwao.
صدق الحبيب منذ رمضان تيامية. الخصومة والشحناء pengine umetetwa na mtu au haiwezekani, enua simu mpigie, mwambie na kuomba kwa jina la Allah tusameheane. Pengine wewe waogopa kusema au hutaki kusema nisamehe, wajiona kuwa wenzio tu ndio wakosa, wewe ukose na haiwezekani. Mwambie Alhabib, nakupigia simu mwezi mtukufu waja, tusameheane. Fanyeje? Tusameheane. Kama nakukosea nisamehe, na mimi nakwambia hivi sasa, lolote lile, na sikwambii kuwa nasikia kitu, nakwambia tu, kama unikosea kwa lolote lile, kwa udhahiri, kwa usiri, tusameheane. Ikwisha hiyo. Hataki, basi mwatie Mungu. Utamlazimisha mtu bwana wewe? Huwezi kumlazimisha. Mwatie Allah, wewe ushafanya, pengine yeye hawezi. Kuna watu bado kibri iko, hawezi kuinua simu. Inua wewe. Pengine mtu atakwambia yeye hawezi kupigia nini. Kwa nini? Kwa nini yeye? Kwa nini? Katika mambo yetu ya dini ni mambo mawili: sabiqu, sari'u. Fanyeni haraka, shindaneni katika jambo la kheri. Siku zote wafanya haraka na walikimbilia ile jambo, bali washindana katika jambo la kheri. Umar radiyallahu anhu alitaka kushindana na Abubakar, alishindwa. Sheikh aliinua mkono, alikuwa akimwendea mwanamke akimsaidia, ikamjia ubinadamu. Hata nimuulize, Umar alikuwa akipenda kutoka usiku kwenda kusaidia, akawa yuko mama humsaidia, ubinadamu ukamjia, akaulize, mama, kweli kuna mtu yoyote alikuwa akija huko kabla yangu? Ambe, mwanangu yuko, yuko mmoja na maskini, alikuwa akifanya zaidi ya kulea. Aitwaje? Kumbe wallahi, nafikiri utapaka sema wallahi, utushinda wewe, utakuwa hai mpaka ukufa, bado utushinda tu. Wewe fikiria watu walivyokuwa kishindana. Akubali anishinda, sio kuwa yuko hai, anishinda mpaka ukufa. Hivi mimi nafanya, kumbe yeye alikuwa akifanya zaidi. Na wangapi? Na wewe tia hiyo nia, na mimi ngaa mtatoa, tutasameheana, tutaombeana dua, sema inshallah. Kuna bwana Sheikh aitwa Bill Gates, nani yuko mtu aitwa Bill Gates, nani mbwana Bill Gates, yaani watu wasema mmoja katika watu matajiri, au pengine ndio tajiri mkubwa, au sivyo? Au si tajiri mkubwa yeye ndio? Au sivyo, Sheikh? He is the richest or among the richest men on earth. Au sivyo? Leo unapoinua mikono ukasema Allahumma ighfir lil mu'minina wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, unamshinda Bill Gates au unamshinda Habib? Kwa kila mmoja apata thawabu. Hao walio kwa hali wa Islamu wangapi? Karibu 1.3 si 1.7, au sivyo? Na waliokufa wangapi, shekhe? Bila hiyo watia, in less than a minute, akali ya dakika, unaposema ya Allah, ya Latif, ya Kudus, ya Rahman, ya Rahim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, wote kila mmoja upata mmoja. Upata ngapi, Habibi? Namna gani bwana? Tukaa bwana, tupoteza wakati katika mambo ambayo ikija tabu, ukija election Kenya tabu, kila uendapo wewe watu husikii chochote, hakutaji Mwenyezi Mungu, hakuna dhikrullah, hasalili mtume, hakusomi dua. Kwa nini, shekhe? Kwa nini, shekhe? Tubadilishe bia. Sasa wakati wa kubadilisha katika mwezi wa Ramadhani. Unapokutana iwe Mwenyezi Mungu iwatajwe, dua yaletwa, halafu inakuja iftar sahi,
iftar as-saim. Vile unapofuturisha aliyefunga unapata ujira kama vile alivyofunga, ingawaje yeye hapungukiwi na kitu. Iftar nini? As-saim. Ikiwa ni sahibi yako, ikiwa ni Muislamu tu mwenzio, wewe waona wenda msikitini, waona baadhi ya watu ambao pengine hali zao si nzuri, waona wao hiyo tatu, waambie jamani kesho inshallah tufuturini nyumbani. Ushapata habibi. Inshallah kila siku moja. Tanua siku yoyote ufuturishe swali. Jambo hili ambalo tutalizungumza wengi wetu hatulifanya. Kumshukuru ahli yako kwa ile juhudi anayoifanya kutayarisha futari. Mara nyingi mimi na wewe tunapoalika watu, nani anaingia jikoni? Tuseme ni ule kweli, ni mama watoto, sivyo shekhe? Tena ukuuliza mwangapi, ukaambia na alika watano. Kija ile kadri na magharibi, kweli mnasahau wawili tena, naongeza katika hisabu, wanakuwa saba. Sasa yeye toka asubuhi ujue ameingia wapi? Jikoni. Yu atayarisha nini nini nini. Sheikh wewe tumwambia barakallahu fiki, jazakallahu khair ya habibti, ya umiyali, mama watoto, Mwenyezi Mungu akujaze kheri. Sijui ukafikiria mimi ndio niliwafuturisha hasa. Mimi na wewe tume, au sivyo? Wewe ushajiisha ajua kwa mimi ijudi ambayo naipata kwa sababu Ramadhani hii inaokuja, jua litakuwa shekhi la karibia 50 au alikaribii jeve. Ahdi yako toka asubuhi akuandalia wageni wako. Wamwombea kwa usiri na wamsifu kwa dhahiri. Tuseme insha Allah. Unamwomba kwanza wewe lini wakaa wamwambia Allah, Allahumma ighfirli waghfir li zawjati. Ndo, hii nikaitoa karatasi hapa leo kujieneza shekhe. Leo juma, leo juma ama si juma? Nani aliyesema Allahumma ighfir li waghfir li zawjati? Wewe. Tuelewane. Hakuna nani. Oh, basi Mwenyezi Mungu ajaze kila kheri. Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanyisha hapa, tukusanyisha ya jamu. Zimeni isha Allah jamani. Allahumma amin. Mwenyezi Mungu wa ufirie wazazi wetu. Waliwe hai, Mwenyezi Mungu wa tasiha. Na awapi ya husnul khatima. Na sisi pamoja na wao. Wakezetu kwa juhudi wanazozifanya. Mambo yaliyo na alaka wao na mola wao, Mwenyezi Mungu wa barikia wa tajema. Mambo yaliyo na alaka ya wao na viumbe vya Allah, Mwenyezi Mungu awabarikie na awalipe. Mwenyezi Mungu atuondolee hasad kati yetu, atuondolee bughdha kati yetu, atuondolee husuma kati yetu. Tuanze mwezi mtukufu na furaha kati yetu, mapenzi kati yetu. Ya Allah, ya Hayyu ya Qayyum, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Rahman ya Rahim, يا رب العالمين. اللهم اهدنا في من هديت، وعافنا في من عافيت، وتولنا في من توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاك الله خير. نبقى في الأسخير إن شاء الله نصر ونغوري أبيض. الحمد لله درس نزوري نعمل كمبوشة kumfuturisha saimu. Hakika, wewe baba nyumba wajua na kumfuturisha saimu, lakini amekufuturisha na ndani zaidi ni huyu mama anayepambana na moto kutoka asubuhi au kutoka dhuhuri mpaka magharibi.
kukaa hapa alhamdulillah tukufuturu pamoja. Walioko ndani wanawake Mungu awajazikheri awabarikie inshallah awape nguvu na imani nyingi. Jazakumullahu khair. Hapa iko swali. Kwanza tulikubaliana ili darasa hili litakuwa ni haji. Lakini Sheikh Zaid amesema fadhali kufanya Ramadhani. Tuomba darasa haji itakuwa hili. Si hii darasa mwisho. Ramadhani tutakuwa tuna darasa tatu. Ramadhani darasa tatu pekee yake. Inshallah. Hili inshallah darasa mwisho Mungu atupe umri tuje tuonane. Baada ya Ramadhani iko darasa. Lini mtafanya darasa haji? Na mada ya haji. Pia kama tulivyomwambia Sheikh Zaid atatujibu. Yataka nini katika haji mambo yote wake Sheikh wetu. Nikuwa kutoa chana na yeye kwa jambo kama hili lakini ngoja nimuulize hili swali. Hili swali litatoka mbali. Sheikh Zaid hili swali latoka Scotland. Leo nimeipata kutoka Scotland. Imama auliza, ni Mkenya mwenzetu auliza, kuna faida gani ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa tujua faida za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tutataka mambo ya hadhi na tatajibu Sheikh Zaid. Suala kwanza, suala hili haiwezekani kujibika kwa dakika moja. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anasema inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake ونصلي يا رسول الله ونمتكي رحمة رسول الله بل الله أنكم صليم تومي الله هو أنا مصيفنا كنت أدق ورحمة في الملأ الأعلى هكم بيهوني الله أنا متجى رسول الله أنا مصيف أنا متجى وكل سور ناني Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Na malaika zake wanamtakia rehma. Hii aya unapoisoma imegawanyika sehemu mbili. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Allah na malaika wake huko waliko mbinguni. Halafu ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Zinatoka swala zetu binadamu zinakutana na swala za Mwenyezi Mungu na malaika wake. Kiumbe mmoja anaitwa Muhammadur Rasulullah. Sahihi ya shekhe. Unazito ziki baya maradhi yamekufika msalie Rasulullah. Kuwa na yaqini. Na pale unapomsalimia Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Au unaposema assalamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Unapomsalimia nani? Ya imma ukiwa Madina, ukiwa kwenye sala au unkaa. Mtume asema Allah amemwakilisha malaika. Nani? Allah amemwakilisha malaika ambaye kazi yake ni malaika anachukua salamu za mtume kwa mja yoyote popote pale alipo anapelekea Rasulullah na Rasulullah anakujibu. Hii ni muujiza yenye kuendelea. Mtume ndiye anasema Allah amewakilisha malaika. Ana fikra kuna malaika kazi yake kutoa ruhi au sivyo? Jibril kazi yake ni kuteremsha wahi. Kuna malaika amewekwa atapiga barugumu yaumu al-qiyama. Au hakuna shekhe? Anwa'u al-malaika la ya'lamu biha illa Allah. Wewe mimi twatufu kwenye Kaaba ama hatutufu? Allah amejalia iko al-Kaaba huko mbinguni anakojua yeye Allah. Yasemekana ikianguka itaangukia Kaaba ya duniani. Kila siku malaika 70 wanazunguka. Wakishaondoka hawarudi tena. Wewe mara ya mwisho kwenda umra lini? Kwa kila ambaye hajat
حاجتي يعني حاجتي يعني إن شاء الله. الله أنا صلي يطولي في من مناك رحمة أنا متاجة قويمة ملائكة وأنا متاجة قويمة سيسي تنمتاجة رسول الله ملائكة وأنا موامبا رسول الله الدعاء يوكو كيوم بأن يفات فضل الله إيسو شيخ كتك الإسراء والمعراج mtume anakwenda na Jibrili katika wingu la kwanza, wingu la pili, wingu la tatu, wingu la nne, wingu la inafika sehemu Jibrili anamwambia hapa siruhusiwi tena kuingia. Jibrili sayyidul malaika, bwana wa malaika ni Jibrili, amma sayyidul awwalina wal akhirina ni Muhammadur Rasulullah, bwana wa viumbe vyote Mwenyezi Mungu aliyemjalia kuwa ni bwana ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidul awwalin wal akhirin. Wajua rahma nini? Rahma, huruma. Hakuna mwenye huruma katika viumbe kama mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu amwambia mtume Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Naomba ndugu zangu nipewe siku nije nimzungumze mtume Muhammad. Sasa insha Allah. Sasa nafsi yangu ni haji. Nafsi yangu ni jamani. Wallahi Ramadhani sijui kama itawezekana kule, maanake niko na mipango ya kwenda live. Sitaki shekhi wangu nikasiriki. Iko mipango insha Allah ya. Ni waahidi kuenda zaidi kwa ya haji. Usemi. Haji tutazungumza baadaye. Inshallah. Watu watasahau. Mwelezi mtu Ramadhani haji, ikimalizika Ramadhani atashasahau. Tutaika siku. Naomba mambo mawili. Na hii ni talaba. Moja iwe ni haji na moja iwe ni habari ya Rasulullah. Na kwa wale ambao watajaribu inshallah. Kuna channel inaitwa Africa TV. Katika zile halakati ambazo zitakuwepo Ramadhani, kutakuweko pia halaka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lugha ya Kiswahili. Wametuambia kwa yuko shekhi atamzungumza Mtume kwa Kiswahili.